Ujenzi wa kiwanda cha gesi eneo la Chaani huko Changamwe, Mombasa umepata pingamizi kutoka kwa wakazi wanaosema utahatarisha maisha yao. Wakazi hao wanapendekeza mradi huo kuelekezwa katika eneo la kibiashara la Dongo Kundu. Francis Mtalaki anatuarifu kutoka kaunti nambari 1. Haya ni makazi ya wenyeji wa Migadini, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, eneo ambalo mradi wa kampuni ya gesi wanadai umeratibiwa kujengwa, ila mradi huo umepata pingamizi kutoka kwa wenyeji. Hapa wasitudanganya tu watopatia watoto wetu kazi. Ile kazi ya gesi unajua si kazi ya kufanywa na mtu ambaye hajasoma. Hapa hatuna maengineer. Wataleta watu wao. Kwa hivyo tunasema ni maajabu, manake hata mimi mwenyewe ni mzao mtaa sehemu ya Machumani. Na hakuna kitu ambacho chifu alikuambia kwamba itatokea. Wasiwasi yetu ni kile tumeona Nairobi Embakasi juzi, moto ikiharibu nyumba na ikaua watu. Tumeona Sinai Nairobi, tumeona Nigeria watu wakifa, tumeona Mexico watu wakifa, tumeona Warabuni watu wakifa na moto wa gesi. Hatuwezi kubali gesi wekwe hapa. Wanasema hatua hiyo itahatarisha usalama wao kutokana na athari za gesi, baadhi yao wakipendekeza kiwanda hicho kujengwa katika eneo la kibiashara la Dongo Kundu. Hatutaki kuchomeka na gesi. Hatutaki kabisa. Tuna watoto tumewazalia hapa, wamekulia hapa, na tunaambiwa nyumba sitabomolewa. Tunakataa na tunamrai, tunamuomba Mheshimiwa Kindiki pamoja na Raymond Ombolo, Minister of Interior in General, ya kwamba gesi kuna nyedhia kubwa sana huko Dongo Kundu mahali hakuna watu. Mimi gesi yenyewe hapa ilitoboka, ililipuka 6 new kgs, nina alama hapa mguuni. Niliketi 2 months nyumbani. Je, hizi millions of tons si tutakuwa majivu? Wakitumia mifano hai, wanasema maelfu ya wakazi watalazimika kuhama, la sivyo watakaosalia watakuwa wanahatarisha maisha yao. Chifu wa Chaani Ben Valasa amekana madai ya kuhusika na mradi huo. Valasa amefichua kuwa jaribio la kujenga kiwanda hicho mwaka 2018 lilizimwa na mahakama baada ya kubainika kuwa wakazi hawakuhusishwa. That should be a very big allegation, kwa sababu I'm not aware of that. Yeah. What I know is what I've given out. That project was there. Na kakuwa na dissenting voice. Na then after that COVID ikaingia. Wakazi hao wametaka asasi za usalama pamoja na taasisi husika kuingilia kati mzozo huu ambao unaendelea kutokota. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.